Raila Amolo Odinga. Vile unaona hapa, hawa watu bora uko na baba, hawana kesi na wewe, ndio? Mimi mwenyewe mheshimiwa Kalonzo tulikuja hapa na baba. Baba akaambia watu wa Kenyatta Market, wekeni huyu kijana kama senator. Walinipatia kura 100 kwa 100 hawa. Sasa hawa mheshimiwa Stevo hakuna maneno mengine. Hawa wanangoja tu baba akisema left tunaenda wapi? Left. Akisema right tunaenda wapi? Right. Na wamekuelezea wenyewe. Baba yako ni baba yako. Akuwe Australia, akuwe Canada, akuwe Addis Ababa, baba ni nani? Baba. Si ndio? Nataka niwaambie kama katibu mkuu wa chama cha ODM, hakuna mahali baba ameenda. Kwani ni mara ya kwanza baba kuenda safari? Na hawa baba wameniambia niambie baba. Hata baba akienda wapi, wao watamchungia boma, wakirudi wana baba akirudi atapata mambo vile aliwacha. Si wangapi wanasema hiyo ndio mambo yetu hapa Nairobi? Sasa nyinyi mlinituma nikuwe seneta wenu. Mheshimiwa Kalonzo, hapa tukiwa Kibra, kuna mambo ambayo ningependa niseme. Kitu ya kwanza, kwa sababu mlisema nikuwe seneta wenu, kuna hospitali yetu hapa ya Mbagadi. Mheshimiwa Kalonzo, hii hospitali imekwama, kuna mradi ya kujenga outpatient department hapo imekwama kwa sababu contractor hana shilingi milioni 15 peke yake. Na governor wangu Sakaja anachukua shilingi milioni 20 anaweka billboard Kenya mzima, Nairobi mzima, hadi anataka wamama wakienda nyumbani wamuone kwa sura yake. Anasema wamama wanapenda kuona sura yake sana. Sasa nikajiuliza, mheshimiwa Kalonzo, jameni, kwa sababu hata wakati tunapigania pesa ya hawa wananchi kutoka kwa Senate, hiyo pesa lazima itumike vizuri, si ndio? Wewe fikiria Kalonzo, tuko na x-ray machine pale Mutuini Hospital. Hawa watu wako karibu na Imbagadi. Watu wanatoka Mutuini huko kukuja kufanya x-ray hapa, kwa sababu ati x-ray room ya Mutuini haina mlango. Mlango nikauliza, hii mlango ni pesa ngapi? Ati shilingi 700. 1700. Billboard mbili ya Sakaja inaweza weka mlango kwa hiyo x-ray. Lakini yeye anataka tuone sura yake tukienda nyumbani, anasema iko sawa. Sasa mheshimiwa Kalonzo, tuko na shida kubwa. Number 2. Iko mradi ya ujenzi hapa Woodley. Si mnajua? Yeah. Tulikuwa na viongozi wa Woodley jana majuzi kwa ofisi yangu. All the council estates zile ziko targeted ya redevelopment, Kalonzo, wanasema county government imekataa kuwasikiliza. Hawataki kufanya public participation, waulize watu wa Woodley, hehe, mnabomoa nyumba zetu, mtatupatia gani? Mnajenga nyumba size gani? Na soko itakuwa wapi? Hiyo maswali watu wa Woodley paka leo hawajapata majibu. Kwa hivyo mimi kama seneta wangu, si ati tunapigana na governor, lakini lazima afanye nini? Kazi. Mnasema ashukishe billboard aweke mlango Mutuini. Wangapi wanasema tushukishe billboard tuweke mlango Mutuini? Asante sana. Jambo la mwisho kwa Kalonzo, sisi tunataka tuwaambie nyinyi viongozi wetu ndani ya Azimio, muungane, musimame pamoja, kwa sababu wacha ni kuambie Kenya mzima, watu wanawaangalia na kuwategemea nyinyi. Hii kazi ambaye tulijiingiza ndani, hii shida tulijiingiza ndani ya Kenya kuisha hii. Wananchi wanangoja tu siku ile watapata fursa kupeleka zakayo nyumbani. Sasa nyinyi kama viongozi wetu, tafadhali, shetani aziingilie katikati, muweze kuachana. Nataka mtembee pamoja na baba Raila Amolo Odinga, mubaki pamoja. 2027 ile kitu mtatuambia kama viongozi wenu, kwa sababu ile kitu watu wanataka ni zakayo ashuke, uongo ishuke, gharama ya maisha ishuke, ushuru ishuke, si ndio? Kwa hivyo hawa viongozi, hawa wananchi, mheshimiwa Kalonzo, wamengoja tu, wananoa tu makali. Siku ile watasema kata miti zakayo waanguke, utaona watu wa Kenyatta Market kwa mstari wa mbele wakishukisha zakayo. Wangapi wanasema hawa viongozi wetu wasalie pamoja? Asanteni sana. Sasa wacha nichukue fursa hii kwa heshima kubwa, najua utapeana salamu za baba we mwenyewe, nimkaribishe kiongozi wetu wa Azimio, kiongozi wa Wiper, mtembezi mule, ule mtetezi wa baba, ule ameshikilia baba hii miaka yote, mheshimiwa Kalonzo Musyoka aweze kuzungumza. Ngoma kidogo, ngoma kidogo.